Bri. Connector. Ni aje? Poa. Ukoje? Niko poa. Uko fiti? Dadi mimi niko fiti. Siku mingi. Nimekumisi sana. Nimekumisi pia. Ukoje lakini? Niko poa. Alafu unajua mimi msiopenda kuwa straightforward. Mbona utakani kuwa demu yangu lakini? I connector bro. Si tulengizo story. Sio hivyo. Bado uko na chali? Siri yangu. Siri yako tena? Kuna mtaka siri? Kanga mfani. Kuna siri mingi sana. Alafu unajua mimi msiokuwa na mimi sema fombe dha. Pesa niko nayo. Uko na mado? Pesa. Nimesota yani sina. Alafu unajua nini? Mimi msee ambaye kujulikana. Mimi na corona tuko tu hivi. Corona tena? Digi yangu ni juu. Kwa nini hawaja kuambia nini? Hawaja kuambia? Hujasikia story? Sijasikia rumors. Yule msee siku hizi. Wanawika na mimi siku hizi. Connector moja? Ndio huyo sasa mimi. Alafu Bia na jota lako na do. Broke. Nasema tu broka basi. He's a bro. Alafu bedha kuna story nimekumbuka ushiniambia. Hakuna msee ashikufikisha deep inside. Wote tu wako hapa like wanacheza tu. Million niko ready. Niko ready kupeleka deep inside kabisa. Leo. Wewe connector wewe. Mimi deep inside. Bro, kwani siku hizi nini? Mimi nakwambia mimi niko strong. Mimi tumeadosh. Usinione hivyo. Kwa hivi man. Alafu unajua nini? Mimi ni mrefu. Siwezi zama. Tena. Mimi ni mrefu. Siwezi zama. Fanya hivi, tuende. Twende tu. Twende usikize. Nikupeleka tu kama Messi. Unamaanisha utanifikisha deep inside. Penyewe sasa. Penyewe. Natazama. Mimi siwezi zama. Mimi ni mrefu. Mimi ni timadoshi. Twende tu. Ni kitu si ya kuchezea. Twende. Mimi nani? Twende tu. Tuishie. Twende tu. Usikatae. Lazima nikufikishe vizuri leo. Leo lazima. Ukilipoa. Unaona? Yuko na mwenyewe. Sasa naona Brenda. Hapa ndo deep sasa. Hapa ndani deep inside. Unaona kuna kaa? Bebe mimi nimekuambia hii maji si mingi sana. Mimi si zamani kinga hapa ndani. Unataka niingie ndogo wana. Connection na mambo usiingie hapa. Acha nisiingie basi. Alafu mimi nimekuambia mimi ni chumadoshi. Umetoka wapi? Uko mbali na kuleta hapa hivi. Mimi nimenisaidia kuna project nilikuwa nafanya lazima nafanye mtu yani. Kulima hivi. So, hiki tutanisaidia sana. You are the first one to kunifikisha huko ndani deep yani. Ndani deep kabisa. I'm the best. Yeah. Big of it. Alafu si tena tio basi deep inside your kweli.